hapa tuko na first aid kit. Yes. Hii first aid kit kuna thermometer. Kuna stopwatch. So hapa kuna vifaa mtu akiumia. Pia tunaweza mfanyia first aid kidogo pale nyumbani. Okay. Kwa mtuma kwa hospitali. Okay. Sasa. Blood pressure. Yes. Tunapima blood pressure pale nyumbani. Pale nyumbani. Napima. Tunapima blood pressure. Ndio. Tunaweza na kiwango tunajua. Kama community health promoters tumefundishwa. Na kiwango ambayo tukipima tunafaa. Yeah. Yes. So muna advise yule mtu ambaye mmempima kwamba pressure yako iko na shida, tafadhali enda hospitali. Yes. Okay. Okay. Yes. Sasa tumekubaliana ya kwamba kulipa NHIF italingana na mapato ya mtu. Ya, italingana na mapato ya mtu. Pale mahali tulipo sasa, NHIF hailipwi kulingana na mapato ya mtu. Kuna watu wanalipa 10%, kuna watu wanalipa 0.1%, kuna watu wanalipa 0.3%, kuna watu wanalipa 0.0 kama yangu sasa. Mimi nalipa 0.012 na wewe unalipa karibu 10%. So tumesema mimi nita upgrade kutoka 0.012, wewe utataramuka chini kutoka 10%, tutakutana hapo 2.75 kila mtu. Hapo ndio tutakutania. Si hapo kwa fairness, hapo mahali fairness hiko ndio tunatafuta. Kwa sababu tunatafuta usawa kwa taifa letu la Kenya, si namna hiyo? Tuko pamoja.